Jana tulikuwa hapa hivi, nilikuwa saa kama influencer kati. Karibu saa hiyo madege ikakuja hivi. Ikakuja hivi, ikalan hapa hivi, shule yetu Chipulil Boys. Tukafanya kazi yetu kwa shamba, karibu saa 8:16. Tukakuja kiti hapa hivi, na ni lunch. Tunakula lunch. Wakati tunakula lunch, baada ya tuchakula, ndege ikakuja tu hivi. Tule tuliangalia, ilikuwa propela isunguki. Wengine wanasema shuka hapo, inashuka hapo. Wakati nafika inashuka, kumbe ni kuanguka tu, ikakuja hivi tu straight. Ikaanguka ikalani hapo chini. Sasa sisi tukaamua tuwakimbia tukokoe watu. Tukaenda furuta mahali kuna moto kubwa, tukasukuma huko inalipuka pum. Tukang'ang'ana mpaka tukatoa watu wote, tukapanga jimu mpaka mandege ya chishi ikakuja. Sasa akatupata pale, tumwokoa hiyo watu. Mwisho mambo ilifanyika hapa. Sasa tukasukuma hiyo vitu, ndio sasa tukatoa watu wote. Wengine wanakuja na mapanga, wanakata makamba, ndio tukapanga hiyo watu nyuma hiyo nini ya hiyo ndege huko. Sasa kuna mwandishi mmoja alikuwa na akasema mnisaidie samani, tukaokoa hiyo. Alikuwa anasimama, alafu askari mmoja alikuwa anasimama pia. Tukapeleka hiyo wenye walikuwa ako wife, tukampeleka kwa ndege. Sasa tukang'ang'ana hiyo watu, jeshi walikuja vile walishuka tu, wakatupua wakatuambia toka, kila mtu enda. Tukaenda hivyo, si ndio tuling'ang'ana pale watu. Hata nguo yangu imeungua huko nyumbani. Hiyo moto ni kubwa. Naitwa Mike. Mimi ni mkaji wa Kapeni. Mike, umeniambia kwamba hapo saa 8 mlisikia mlipuko mkubwa sana, na kisha baadaye mkatoka kule kumkua mkakimbia mkafika hapa. Hebu tueleze ilikuwa namna gani? Hiyo ndege ilitoka venye iliamka, haikuwa mbali na haikuwa mbali na venye ilianguka. Kusikia hiyo sauti haikuwa ni ile sauti ya kawaida. Ndio ndege ikakuja kufika hapa Sindar, shamba ya Amani, ikaanza kuanguka. Propela iko inasungusha na ikaanguka hivyo. Wenye walikuwa hapo karibu wakajaribu kuokoa watu, au watu wote walikuwa wamekufa, wakabaki wawili wakaokolewa, wakaanza kutoa na wakapeleka hospitali. Mlikuwa na ujasiri mkubwa sana. Nini haswa iliwasukuma kwenda kufika katika eneo hili? Na tunajua kwamba eneo hili jinsi ilivyo Kiamani, tulikuwa preparation ya kutengeneza hii kufyeka shamba. Na ndio tukawa ndio hiyo nini ikaanza hivyo. Hiyo ndege venye ilishika moto na ikaanguka kwa hiyo shamba tulikuwa karibu hapo. My name is Bernard Kipkorir. I'm a resident of this place, Sambalat, the area of Kapen, which has been very bad in terms of insecurity. Today, being the 17th, I think it was a busy day. The unfortunate that we've lost our KDF officers. Most of the choppers were flying the air. They were busy with their routine activities. And then towards 2 p.m., we've just had a loud but on the process, we just saw a KDF chopper landing, and then all of a sudden, it just when we rushed to the site of the scene, and we were able to save 3 lives of the personnel who were on board, and we rushed them to Endo Mission Hospital, where they got emergency treatment, and thereafter they were lifted for further treatment. We've lost soldiers who are on a mission to save the security issues along Kefale. It's a very unfortunate situation, and we wish the unfortunate situation and our nation, the entire KDF fraternity. And as a resident of this place, and I think KDF coming to this security pantry to end. Thank you so much. Je, unaitwaje na leo? Je, ilikuwaje? Na kwanza unaitwaje? Kwa majina ni naitwa David Kisang. Ni mkazi wa eneo hili la Marakwet Mashariki. Leo hii tulipata habari ya ajali ya ndege ambayo iliweza kufanyika katika Sindar kukaben. Na kama jamii tuliona ni afueni kwa sababu ya usalama katika eneo hili. Na jambo hili kutokezea imetustua kama wakaji wa eneo hili, kwa sababu wale
Kile ni wale ambao walijitayarisha kutengeneza mashamba, hasa tukikumbuka kwamba msimu huu ni wa upanzi, na ikatupata kwa mshangao mkubwa, na kidogo tunasikitika, na tuna kama jamii tunaungana na Wakenya kutoa rambirambi zetu kwa familia waliopoteza wapendo wao. Asante, pole pia. Asante sana, naitwa Chief Kirionon Tarus, Kaben location. Penye tuko ni Sindar Farm, mahali tunaita Amani Farm. Hapa ni mahali ajali ya ndege ilitokelezea jana, na katika jana hiyo, at around saa 7:30, ndege ilitua baada ya kupata hiyo ajali tu kwa shamba, na kulikuwa na wakulima katika shamba, na walikuwa na walistuka tu wakati walisikia hiyo tukio, na wote walikuwa na uoga mwingi mpaka wakapikia ofisa wa cheshi anaitwa Koskei, ambaye aliwapa ruhusa ya kwamba wasaidie, na jana wakasaidia, ichapo kuwa tulipoteza watu around 10, lakini kazi hiyo residents walisaidia jana. Naam, labda tupe tu picha halisi. Ulikuwa umesema awali kwamba waliona ndege ikiwa juu inatoa sauti ambayo si ya kawaida. Tupe tathmini hadi ndege ilipoanguka. Ndege wakati ilitoka tu Cheptulel boys, ilitoka tu ikiwa na sauti sio kwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area, sauti hiyo ikaharibika zaidi, na ika land tu kwa ikanyamaza, propeller ikanyamaza, na ikaanguka tu chini katika hali hiyo. Yes. Je, mlijua kwamba ndege hii imewabeba maafisa wakuu wa jeshi? La. Hatukujua. Ndio. Yes. Ujumbe wako mwisho utakuwa ni upi, na usalama uko vipi maeneo haya? Maanake nasikia hapa ndio the battlefield. Ya, wanaweza sema ni battlefield, lakini usalama kwa kweli si mbaya, si mzuri. Mpaka wakati ile cheshi walikuja, ndio tukaona ya kwamba usalama karibu irejee katika hali hiyo. Okay. Na that is why ukiona hata watu wameanza kuprepare mashamba. That is why penye tuko pia ni battlefield, lakini watu wameanza kuprepare mashamba kwa sababu waliona tumaini kupitia kuwepo kwa cheshi around. Okay, mwisho kabla niongee na wakazi, nimeona kwamba maafisa wa KDF wamezuia pale na walikuwa nawaita mmoja baada ya mwingine. Je, labda ni wanaendeleza uchunguzi ama ni mambo yapi ambayo yanafanyika katika eneo la tukio sasa? Katika eneo hili la tukio, wanacheshi wamejaa kila mahali na wamekuja na vitengo tofauti tofauti, lakini vitengo zile ziko hapa saa hizi ni wale wa uchunguzi, na wanaendelea kuchunguza wakiuliza watu maswali, na wako tu, they are progressing well. Okay. Asante sana. Nitazungumza na mkazi, uniambie majina yako, unaitwa nani, ulikuwa wapi palipotokea na ajali, na ujumbe wako utakuwa ni upi? Kwa majina naitwa Kilpatuto. Na mahali ndege ilianguka ni mahali tulikuwa tunafanya kazi, hapa ndio shamba yetu la Amani. Wakati tulisikia tu sauti ya ndege kutoka huko Cheptulel, tukaona ni si sauti mzuri. Wakati tulikuja hivi tukakaribu toroka kwa hapo, ndio ikaanguka mbele yetu hapo. Alafu chairman wetu sasa akapikia simu Koskei wa KDF wa hapa Samu. Sasa Koskei akasema muokoe. Sasa ndio tukaanza sasa kuenda kuokoa watu. Ulipofika kwenye ndege ilikuwa gani? Ilikuwa imeshika moto. Mali nyingine imekatika. Sasa ndio tukafunja mlango tukatoa watu. Ulipata watu kwa ngapi? Manusura walikuwa wangapi? Kwenye ile kuokoa ni nini mlifanya? Tunaokoa watu ambao ukiona ni walikuwa bado wanapona kidogo, lakini kufika chini wanakufa. Wawili ndio walikuwa wana survive. Hali yao ilikuwa namna gani? Mili ilikuwa kwenye hali yao ilikuwa mbaya sana. Kwa wale wengine, lakini wale wengine si haikuwa mbaya sana sababu walikuwa wanaongea. Wale wengine hawakuwa naongea. Tujaribu kuweka tapepo hivi. Lakini hakuna. Sasa jeshi sasa wakaingia wakatufukuza. Kwa tathmini yako, najua kwamba uchunguzi bado unaendelea, huenda ilikuwa na hitilafu ya kimitambo ndio ikaanguka ama ni nini haswa? Tuelewe sababu alitoa sauti nyingine tofauti, si kama ile ndege ya kawaida. Lakini tukaona huenda ni ndege kubwa, lakini wakati ilikuja hivi propeller ilikuwa imenyamaza, haikuwa inasunguka, ndio ikaanguka.
Asante, naona tukielekea kumaliza. Mzee anakuita nani? Ulikuwa wapi katika eneo la tukio? Huyu amesema kwa miongoni mwa ambao walivunja mlango. Kindly angalia huku na utuambie majina yako. Majina yangu naitwa Biafra Kipto, mkahaji wa Kapen location, Kapen sub location, Kapen location. Na sisi ni wakulima wa shamba hili la Sindar Farm katika Kapen location. Na hiyo maneno ilitokea jana saa 7:30 wakati tulikuwa kwa saa 8:30 wakati tulikuwa kwa shamba, tukasikia ngurumo la helikopta. Sasa ikapita juu, si juu zaidi, lakini ilipita karibu na sisi kwenye shamba. Tulikuwa nafikiri inatua kwa shamba yetu ili la amani. Wakati ilitua chini namna hii, tukajua ndege imepata accident. Sasa tukajaribu kuita chairman, ndege imetoa moto. Ndio chairman akapigia Koskei, huyu wa KDF. Koskei akaambia muende muokoe watu, tukaenda hapo kuokoa watu. Okay. Ulipata watu katika hali gani? Tulipata watu kama ndege imetambaa, imefunjika na watu wametupwa kupitia hata dirisha, wako chini, tukafuruta. Tukaingia kwa moto, tukafuruta wa watu. Mm-hmm. Hata wengine walikuwa wanaongea lakini hawaoni, hawafanyi nini, lakini unasikia tu wanapumua, tukapulisa upepo kama first aid. Ndio tukafuruta hata wengine kutoa kwa moto, tukapeleka huko. Hata ukiona saa hizi mkono yangu ilikuwa imechomeka na nini na mipa, sababu ilikuwa nafuruta, mwingine ameingia kwa ndeke ndani. Okay. Hey. Mwisho kabisa, neno moja tu kutoka kwa chairman. Najua kwamba mmekuwa mkizungumza, neno moja tu kuhusiana na tukio la ajali. Karibia hapa chairman. Kwa majina mimi naitwa Dennis Kiro, mwenyekiti wa mradi huu wa Kapen Cheptulel Peace Initiative Community Based Organization, ambapo Kapen ni watu kutoka upande wa Elgeyo Marakwet na Cheptulel ni watu kutoka upande ule wa West Pokot County. Kwa hivyo tumechumuika wote kufanya mradi huu ambayo ilianzishwa na former Inspector General wa Police Bwana Joseph Boynet, na akaanzisha mradi huu kwa njia ya amani ukulima. Naam. Wewe ukiwa mwenyekiti wa eneo hili, ni kipi haswa kilitukia, alafu naona kwamba uchunguzi unaendelea, je, mambo yamefikia wapi sasa? Kulingana na vile ya askari hao wanafanya uchunguzi, wanataka kujua ni nini ilisababisha ndege hii kuanguka mahali hapa, na mpaka sasa sijajua shida ni nini, bado wanaendelea kufanya uchunguzi wao. Hawa umetuelezea jinsi ndege ilianguka. Sijui kama vile vile ulikuwa miongoni mwa wale ambao walishuhudia ama ulisikia nini haswa? Kulingana na mimi tu, mimi niliona ndege kama inaanguka alafu ikatoa moshi na ikachomeka. Mimi sikukaribia mahali pale.